Mzee, ulete mkosta amekaa manzi na sina Kiswahili sijui nitamwambiaje. Kwani wewe ujui nini? Eh. Unaombe hivi. Vile umeumbwa, unafikia kati wawa. Sawa. Hivyo tu cheza kama wewe. Haya. Sawa. Haya. Usiniangushe bro. Haya. Eh, baby girl. Wala hizi wewe ni umbwa. Unanivutia tu kati wawa. Kichwa chako ni mbaya. Unaniita mimi umbwa. Ah, tizi, si ati. Wewe mbona yako ina sound romantic na yangu ina sound